إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته، ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة، وخلق منها زوجها، وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة الكرام، أيها المسلمون، imebakia sehemu ya mwisho katika msururu wa mawaidha na mafunzo ambayo ilikuwa tumeanza juu ya mlango wa akida chini ya maudhui ya sihri. Na katika maudhui haya, sehemu ya mwisho ya tatu iliyobakia ilikuwa ni sehemu inayohusiana na ilaji. Ilaji au poza au dawa ya kuifanyia sihri wakati sihri hiyo inapofanywa kufanyiwa Muislamu. Katika masala haya, ayuha alikhwa, ni masala mazito ambayo Muislamu atakiwa kwanza kabisa awe mwangalifu zaidi inapofika masala ya kujitibu au masala ya kuondoa sihri au masala ya kutafuta dawa na poza ya sihri. Kwa sababu wengi katika Waislamu wanatoka katika kosa, wanaingia katika kosa lingine. Muislamu wakati mwingine hawezi kupambanua baina ya haki na batil, na baina ya sawa na isiyo sawa. Hivyo basi, ni muhimu kwa Muislamu kwanza kabisa kuhakikisha kwamba anapoingilia katika masala ya kujitibu na masala ya kutafuta dawa na poza ya sihri, ahakikishe kwamba yule anayekwenda kutafuta dawa kutoka kwake ni mwalimu au ni mwenye kusoma au ni msomi ambaye ameshikamana kisawasawa na mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, ambaye anaitwa muarij. Hili ndio jambo la kwanza la msingi, kwa sababu wako wengi katika watu ambao wanadai kuifanya kazi hii ya kupoza watu mambo ya sihri na kutoa watu sihri na kuwasomea watu, ili hali shattana ma bainahum wa baina alhaqi wa sawab, wako mbali kabisa na haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wengine wameingilia kazi hii kwa biashara, wengine wameingilia kazi hii kwa urongo, wengine wameingilia kazi hii kwa namna ya kujitafutia riziki yao na mambo mengine kama hayo, min masalihi dunia, ikawapelekea kutoka katika misingi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Kwa hivyo, la msingi na la kuanzia kabisa ni Muislamu aangalie yule muarij anayemsomea au atakayempatia dawa ya sihri, awe ni muarij ambaye amesimama wima na imara juu ya misingi ya Qur'an na misingi ya Mtume Muhammad salawatullahi wa salamu alayhi. Vipi utamjua huyu na yule, utampambanua yule aliye sawa na yule ambaye hayuko sawa? Wanazuoni, kutokamana na tajruba na kutokamana na alaqat zilizoko katika mlango huu au fani hii ya sihri, wakatuwekea alama mbalimbali ambazo unaweza kumtambua kwa alama hizo yule muarij anayeidai kuwapoza watu mambo ya sihri ilhali ni mrongo, na ilhali yeye mwenyewe ni mchawi. Wakati mwingine mtu anakwenda kwa muarij kutaka dawa, kumbe yule muarij mwenyewe ndiye mchawi mkubwa. Yule anayetakiwa dawa kutoka kwake ndiye sahir mwenyewe hasa anayefanya ile sihri kwa njia moja au nyingine, au anaamiliana na mambo ya sihri, au anaamiliana na mambo ya uchawi na mambo ya uganga.
Kwa hivyo ni muhimu kabisa Muislamu kwanza aangalie huyu muallij ni aina gani. Alama zifuatazo ni alama kumi ambazo kwa alama hizi unaweza kumtambua yule muallij ambaye anaweza kuwa ni sahih. Iwapo utaona moja wapo alama hizi kumi au zaidi ya moja, na inaweza kuwa ni nyingine vile vile alama ziko, lakini tunashikilia hizi alama kumi kwa sababu ya kwamba ndio alama zinazojulikana na ndizo zilizoenea zaidi kuliko zingine. Alama ya kwanza, mtu anapokwenda kwa muallij, yule mgonjwa ambaye amedhurika na sihri, amepatwa na mambo ya sihri, anapokwenda kwa muallij, idha talaba minhu isma au isma ummi, yule muallij anapouliza jina lake na jina la mamake, jua huyo ni mchawi. Hii ni alama ya kwanza. An yatluba min almarid isma au isma ummi. Mtu amekwenda kusomewa, ataka dawa, akifika pale akuuliza jina lako na auliza jina la mamako. Alama ya pili, idha talaba min almarid atharan min athari min athari. Anapomuulizia yule mgonjwa aliyokuja kwake kusomewa au kutaka dawa, akimuulizia au akitaka athari yoyote kutoka kwake. Athari ya nguo, athari ya nyele, au athari ya mavazi, au kitu chochote akikiomba kutoka kwa yule anayetaka kusomewa au yule mgonjwa, fa'lam anna hadhihi min alamati sihr wa huwa min asahirin. Hii ni alama ya sihri na yeye ni mojawapo wa wachawi. Alama ya tatu, idha talaba min almarid hayawanan bi awsafin muayyana, akiomba kutoka kwa yule mgonjwa mnyama wa aina fulani na sifa fulani, ili apate kumchinja kwa njia fulani. Jua hiyo vile vile ni alama miongoni mwa alama za mchawi. Rabi'an an ya'mura maridahu bi'tizali an-nasi wa an yan'azila nafsahu fi ghurfatin la yadkhuluha dhaw'u ash-shams. Amwambie yule mgonjwa lazima uepukane na watu, ukae mbali na watu, ujifungie pahala chumbani ambapo utakuwa mbali na watu, watu hawataingiliana na wewe. Tena hususan anaambiwa akae katika chumba ambacho hakiingii mwanga wa jua. Alama nyingine, an ya'mura al-marid bi an la yamassa al-ma fi muddatin muayyana. Amwambie yule mgonjwa huna ruhusa ya kugusa maji kwa muda maalum. Usiguse maji siku mbili, siku tatu, siku nne, wiki moja. Maana yake vile vile hapo ndani ni kwamba huyo mgonjwa hatoswali, kwa sababu bil ma yatimu al-wudu wa tahara. Kwa hivyo hiyo vile vile inakuwa ni miongoni mwa alama za wale minasahihin. Vile vile, idha amara al-marid bi an ya'khudha awraqan muayyana wa yahriquha, akimpa makaratasi fulani ambayo yameandika ndani yake, akampa yule mgonjwa, amwambia nenda makaratasi haya kayachome, au nenda ukajifukize nayo. Hiyo ni alama ya kwamba yule uliyokwenda kwake ni mchawi. Alama nyingine, idha a'ta al-marida ashya'a liyadfinaha, ampe yule mgonjwa mambo fulani, vitu fulani, kama ni chupa au vitu aina fulani, amwambie nenda hizi ukazizike pahala fulani, chini ya nyumba yako, mlangoni, baharini, pale popote. Fa'lam anna hadhihi min alamati sihr. Vile vile, idha talaba min almarid ru'yata kaffi, anapoomba kutoka kwa yule mgonjwa ampe mkono wake au angalia, amwambie nipe mkono wako wa kulia au tizame, nipe mkono wa kushoto au tizame, jua huyo ni mchawi. Alama nyingine, idha talaba min almarid suratahu shakhsiya, anapoomba kutoka kwa yule mgonjwa picha yake au tarikha miladi au siku yake ya kuzaliwa. Umekwenda kwa muallij akakwambia umezaliwa tarehe ngapi, nipe tarehe na mwezi na mwaka uliozaliwa, au nenda ukaniletee picha yako unilete. Hizi zote ni alama, ayuhal muslimun, miongoni mwa zile alama za kumpambanua muallij ambaye yuko katika sheria aliye sawa na muallij ambaye ni kadhab, muallij ambaye ni sahir, muallij ambaye ni kahin au arraf ambaye anadanganya watu. Vile vile katika alamat ya mwisho ni kitabatu at-talasim au tilawatu al-azaim ghairi mafhuma, ni pale atakapokuandikia vitu au mambo ambayo hayaeleweki, au ukamsikia yuwasoma maneno ambayo hayaeleweki, hayana kitu wala magugu, hayana mbele wala nyuma, hata kama ni kwa lugha ya Kiarabu.
yaweza kuwa ni kwa lugha yote, lakini maneno yoyote ambayo hayaeleweki ni maneno ya kichawi. Kwa hivyo hizi ni alama, ayuhal ikhwa, ayuhal muslimun, ya muislamu kuweza kujua yule aliyekwenda kwake kutafuta ilaji na kutafuta dawa ni mualiji qaimun ala minhaji ash-sharia au ghairi dhalik, ni yule mwenye kuleta poza au mwenye kusomea kwa ambaye amesimama katika njia imara ya kisawa sawa, au ni miongoni mwa wale kadhabin na wale asahara ambao wako katika batil. Baada ya muislamu kuhakikisha kwamba yule aliyekwenda kwake hana moja wapo katika alama hizi, hakuwa ni mwenye kumuliza jina lake na jina la mamake au picha yake au picha ya mamake au tarehe ya kuzaliwa au kuangalia mkono au kuitishwa jambo fulani, mambo haya yote ni mambo ya uchawi. Sasa ukishapata muislamu almualiju shar'i, yule mualij ambaye amesimama katika sheria, huna tabda'u amaliyatul ilaj, hapo ndipo inaanza ile amalia sasa ya kufanya ilaj. Wa hadhihi alamalia qasamaha alulamaa ala thalathati aqsam, hii amalia ya ilaj wameigawanya wanazuoni katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza, marhala ma qabla alilaj, thaniyan marhala athnaa alilaj, thalithan marhalatu ma ba'da alilaj. Marhala ya kwanza, kabla ya ilaj kunatakiwa kufanyike nini? Kuna mambo matatu muhimu ambayo muislamu lazima ayajue na ayatekeleze kabla ya ilaj kufanyika, kabla ya ilaj ya mambo ya uchawi na mambo ya uganga na ya sihri kufanyika, lazima muislamu ajue haya mambo matatu. Jambo la kwanza, an la ya'taqida anna al-ilaja biyadi al-mu'alij siwa Allah azza wa jalla, asiitakidi kabisa yule mgonjwa, yule aliyefikwa na maradhi, yule aliyefikwa na msiba wa sihri, yule aliyefikwa na maafa kama haya ya ya mambo ya uchawi, asiitakidi kabisa kwamba poza na dawa iko katika mikono ya yule anayemsomea. Hadhihi aqida ghayr sahiha, la budda an ya'taqid أن العلاج والشفاء والحفظ والكفاية بيد الله عز وجل. فوزا نداوة نعلاج يتقمان نمون يزمه سبحانه وتعالى. هي لنجامب لقوانزا لمسنج مهمة مسلم أكي أنقوك كتك مسنج هو أمي أنقوك كتك مسنج وعقيدة. كيف مهم كبيرا قوانزا مسلم يولي أنا يمسوميا Mwenyezi Mungu amemfanya kwa ni sababu tu ya yeye kusoma. Asome maneno Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atamsomea ad'iya ma'thura 'ani an-nabii sallallahu alayhi wa sallam warida fil kitabi wa sunna, yule ni sababu. Sio yule mwenyewe anayesoma ndiye poza. La. Anayepoza na anayeleta shifa huwa Allahu 'azza wa jalla. Huwa shafi. Wa idha maridtu fa huwa yashfi. Jambo la kwanza kabisa la msingi kabla ya ilaj. Thania, al-khulu min jami'i al-mukhalafat ash-shar'iyyah fi al-badani wal-makan. Ni muislamu ajitoe katika kila aina ya mukhalafa shar'iyyah katika mwili wake na pahala anapoishi. La sivyo ilaj haiwezi kupita wala haiwezi kufanya kazi. Ni muislamu ahakikishe wakati kabla hajaingia katika mambo ya ilaj kwamba hayuko katika mambo ya mukhalafat sharia. Huwezi kutafuta ilaj na wewe ni asi. Huwezi kupata ilaj ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bi amri min Allah wa anta tukhalifu awamira wa anta la tusalli wa anta kadha wa anta kadha, haiwezekani kabisa kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Na kikupa ilaj anakupa ni mtihani na fitna. Lakini ilaj الشرعي يتم بعد خلو المكان والبدن او الجسد من المخالفات الشرعيه كلها. نيومبا يا مسلم ndani yake kusiweko na mukhalafat sharia, kusiwe na mapicha mapicha yamebandikwa pale kutani. Hakuna mbwa au vijibwa visivyokuwa na kazi isipokuwa mbwa wa ulinzi. Hakuna
mambo ya miziki na mambo ya ghina ndani ya nyumba ya Muislamu ndipo ilaji ipate kufanya kazi. Kwa hivyo mambo haya yote mukhalafa sharia Muislamu anawajibika awachane nayo kama unaingia katika marhalatul ilaj. Na kabla hujaingia katika marhalatul ilaj, ondoa kabisa mambo haya yote ya upuzi. Na mambo haya yote ya mukhalafat ondoa. Una mapicha nyumbani yamebandikwa bandikwa sehemu mbalimbali, toa, kwa sababu nyumba iliyo na picha zilizobandikwa nyumbani, ta'lamuna min ahadith an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam anna al-malaikata la tadkhulu hadhihi al-buyut. Malaika wa rahma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawaingii katika nyumba kama hizo. Vile vile nyumba zilizo na jibwa wasiokuwa na kazi kama kazi ya ulinzi au kazi nyingine kama hizo. Vile vile nyumba ambazo zina mafasid na zina mambo ya isyan, ngoma na mambo mengine kama haya ya muziki, yote Muislamu anatoa katika nyumba yake. Jambo la tatu linafanyika, na hili jambo la tatu nalifanya ni muhariki, anafanya amalia tu tashkhis. Tashkhis ni anakaa na yule mgonjwa au yule aliyefikwa na hayo maafa au yule anayetaka dawa ya sihiri na poza ya ilaj, anakaa naye anafanya tashkhis. Tashkhis ni amalia ya kuangalia ni aina gani ya maradhi alionayo, inaitwa diagnosis. Kwa sababu kuna maafa mbalimbali na kuna aina ya magonjwa mbalimbali, huyu ana ain, yule ana hasad, huyu ana mas, yule ana sihri, pengine inaweza kuwa ni ugonjwa ambao hausiani pia kabisa na mambo ya sihri, lakini Muislamu pengine akadhani kwamba ni mas au ni sihri. Kwa hivyo yule muhalij kabla alilaj anafanya amalia ya tashkhis. Anakana yule mgonjwa, anaangalia mambo ya fatayo katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza, fil yakadha, sehemu ya pili, fil manam. Katika yakadha, anaangalia yule muhalij mambo haya saba ya fatayo. Jambo la kwanza, anaangalia yule anayetaka kutibiwa. Je, anayo moja wapo katika haya mambo au la. Anaangaliwa je, anayo khafakan al-qalb. Khafakan al-qalb katika yakadha, wakati ambapo Muislamu yuko macho, au mwanadamu yuko macho, alama moja ya alama kwamba ana mas au sihri ni khafakan alqalb, moyo kupiga mbio, unapiga kwa mbio sana kwa njia ambayo sio ya kawaida. Heartbeat inapiga kwa fujo na kwa mbio sana, sio kwa njia ambayo ni ya kawaida, inakuwa ni abnormal. Pili, kathratu nisyan wa shurud ad-din, saa zote huyo mwanadamu anasahau na saa zote huwa amepigwa na butwa, amekaa amezubaa mpaka akumbushwe ndio ashtuke. Hiyo ni alama ya sihri. Tatu katika yakadha, tatu, karahatu azawj au al-amal au al-dirasa, ni mwanadamu au muislamu kuchukia maisha ya ndoa au kuchukia kazi au kuchukia kusoma. Kama hajaolewa ama anachukia kabisa mambo ya ndoa, mwanamume au mwanamke. Kama ameolewa, ghafla unamwona mume au mke amembadilikia mwenziwe, mume amemchukia mkewe, mke amemchukia mumewe, min ghairi sabab, bila sababu yote, chuki moja kwa moja, anachukia tu namna hii. Nini sababu? Hana sababu yote, lakini karaiha inamjaa katika moyo wake, alama miongoni mwa alamati sahihi ya qadha. Vile vile katika alama za sihri fil yaqadha, wakati wa kuwa macho, ni al-alam fil mafasil wa ghairiha, ni yale maumivu yanayopatikaniwa katika viungo na sehemu zingine ambazo sio, ambayo inakuwa si maumivu ya kawaida. Alama nyingine ni buruda shadida fil atraf, ubaridi unaopita kiasi katika sehemu za ncha ya mwili, kwa mfano kwenye vidole, katika maguu au vidole vya mkono au vidole vya miguu, unaona miguu yanapiga baridi ya hali ya juu, sio ya kawaida, mwili uko sawa sawa, temperature ya mwili wa mwanadamu uko sawa, lakini ukija ukiangalia mkono na ukiangalia miguu imekuwa baridi ambayo kwa njia ambayo sio ya kawaida. Vile vile mina alamat wanataja wanazuoni, bukaun min ghairi sabab, kilio kisichokuwa na sababu. Anakaa namna hii yualia, kila kikaa namna hii wamwona yualia, khasatan qubaila almaghrib, hasa kilio hicho kinakuwa kabla ya magharibi. Kila kikaa yualia, hususan ikiingia magharibi au kabla ya maghrib, wamwona mtu yualia, hana sababu yote. Hizi ni alama za sihri za wakati wa yakadha, akiwa mwanadamu yuko macho. Alama za sihri mwanadamu akiwa amelala nyingi, lakini miongoni mwapo ni mambo matatu. Kwanza, asahar, wasahru huwa adamu naum,
ni kuwa Muislamu hapati usingizi, anapata shida katika kulala kwake. Kila akijaribu kulala, ageuka huku, ageuka huku, hakuna usingizi. Bali wengine wanakwenda paka wanafanya mambo ya mukhalafati, wanafanya mambo ya maasi, anakwenda kuweka miziki na mambo kama hayo ili apate kulala, hakuna usingizi. Thaniyan, irtihadul jism, ni mwili unapiga wakati analala. Miguu inapiga kwa njia ambayo sio kawaida, mikono inapiga kwa njia ambayo sio kawaida. Yule anayelala naye utafikiri yupigana naye. Mwenzi amwambia mbona tukilala naona kama ambaye wanipiga, wajaribu kunivamia kabisa. Ujue sio yeye, hiyo ni miongoni mwa alamati sihir fi wakati almanam. Alama ya tatu min alamati sihri fi wakati alnaum huwa alahlamu almufziha, ni ndoto za kutisha. Kama tulivyotaja katika khutba zilizopita, anaona ndoto ambazo sio za kawaida. Wanyama wa kutisha, au anaota kwamba yuko uchi, au anaota yuko juu angani amepaa, au anaota amechukuliwa amesimamishwa juu ya jabali ataka kurushwa, au anaota kwamba ameshikwa yeye na watu wake, au watu wake wameshikwa wanaadhibiwa au wanachoma. Mambo mengine kama haya yote ya kutisha katika usingizi wa mwanadamu ni miongoni mwa alama za sihir. Na wanyama vile vile kama tulivyotaja, mtu kuota jibwa na nyoka na simba na wanyama wengine kama hawa ambao sio wa kawaida. Baada ya kufanya mambo haya, hii inakuwa ni marhala ya kwanza imetimia, marhala ma kabla alilaj. Baada ya yule muallij amehakikisha kwamba huyu aliyekuja kwake anahitaji sasa hivi ilaj, amekuta moja katika hizi alama za sihri, imma fil yaqadha au fil manam, wakati yuko macho au wakati amelala, sasa anampeleka katika marhala ya ilaj. Marhala ya ilaj ni kwamba yule muallij anaingia sasa kumsomea yale mambo au kile kisomo kilichothubutu katika Qur'an na katika mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi, kisomo ambacho ndani yake kina ruqya, kisomo ndani yake kina shifa, kisomo ndani yake kina kifaya. Mambo matatu: ruqya na shifa na hifdh wal kifaya min Allah azza wa jalla. Wakati kisomo hicho kinaposomewa na kinaposomwa kwa yule muallaj au yule maridh, kuna tokea mambo matatu: imma an yadhhar aljinniyu ala lisan almarid, imma yule jini adhihiri katika ulimi wa yule mgonjwa. Wakati kisomo kinafanya kazi, wakati kisomo kinapoendelea, na mambo haya si lazima yatokee siku moja au siku mbili au siku tatu, inaweza kwenda mpaka miezi, bali inaweza kwenda mpaka miaka. Wakati mwingine mtu anakwenda kusomewa siku moja siku mbili, akwambia sikuona kitu chochote, maadamu hakuna kitu, ina maana kwamba hakuna kitu. La, wakati mwingine, ayuhal ikhwa, ayuhal muslimun, tuwe waangalifu. Kisomo wakati mwingine kinahitajia muda mrefu wa kusoma, kwa sababu inaweza kuwa ni sihri nzito, au wakati mwingine anaweza kuwa mwanadamu mmoja, qad talabbasa alayhi aktharu min shaitan. Wakati mwingine mwanadamu anaweza kurushiwa zaidi ya shetani moja. Kila anatoka moja, wengine wanabakia. Atoka mwingine, mwingine anabakia, labda ana 10. Kwa hivyo ndio ukaona mambo mengine yanakuwa ni mazito. Ni Muislamu awe na subra, awe na tawakkul ala Allah, awe na yaqeen anna Allah azza wa jalla huwa shafi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuondolea mambo kama hayo. Jambo lingine, tumesema jambo la kwanza, imma yadhhar aljinni ala lisani almarid, yule jini adhihiri katika ulimi wa yule anayesomewa. Kisomo kimefanya kazi, kimemchapa, amechomeka yule shetani na amedhurika, yamemfika yale maafa ya Qur'an, imeanza kumwathiri na kumdhuru, anaanza kuzungumza katika ulimi wa yule mgonjwa. Alama nyingine, imma an tadhhar alalam fil mafasil, au maumivu yazidi katika viungo vya mwili wakati wa kusoma au baada ya kusoma. Utaona maumivu yamezidi kabisa, hata utasema iki kisoma badala kunifaa ndio kimezidi kunidhuru. Jua ndio kinafanya kazi, kwa sababu wakati ambapo alam zinapozidi ni athari miongoni mwa athari ya natijatul ilaj. Jambo la tatu la mwisho, wa imma an yabki almarid bukaan mariran shadidan, au yule anayesomewa aanze kulia. Unamwona pale anaanza kubwaga kilio, analia kilio kikubwa kabisa. Jua hizi zote ni miongoni mwa alama za ilaj wakati ilaj inapoendelea. Na kila mmoja wapo haya mambo matatu, ayo ikhwa, kuna mfumo wake,
na kuna njia yake ya kuamiliana nayo. Si wakati wake leo wala khutba hii ya Ijumaa haitutoshi kuelezea ile amalia au zile turuq ambazo muallij anafaa azifuate kila mmoja wapo wa mambo haya matatu yanapotokea. Yule jini akianza kuzungumza katika ulimi wa yule maridhi au alam fil mafasil au buka shadid, yule muallij atachukua hatua gani? Kuna njia na utaratibu maalum unaojulikana katika sheria. Atafanya jambo kadhaa, atafanya jambo kadhaa na atafanya jambo kadhaa. Wale muallijun wengi wao wanajua, na wale ambao hawajui wanafaa kwenda kutafuta kuangalia zile njia za kisheria muislamu anafanya nini. Moja katika makosa yanayofanyika wakati wa kuamiliana, na kuna makosa mengi yanafanyika na baina ya yule muallij, yule anayetibu na yule anayesomea, na baina ya yule mgonjwa wakati jini anapodhihiri katika ulimi wake, kuna makosa aina mbalimbali mengi yanayotokea. Na moja wapo wa makosa yanayotokea ni yule muallij kuamini maneno anayoyasema yule mgonjwa. Hili ni moja wapo wa makosa makubwa yanayotokea, kwa sababu yule shetani aliyeko pale ni shetani, sifa yake inajulikana ni ya urongo, kadhub. Hii ni sifa ya shetani. Sifa nyingine ya shetani huwa ifsha al-adawa wal-baghdha baina an-nas, ni kueneza ile chuki na uadui baina ya watu. Kwa hivyo maneno ya shetani yanapozungumzwa pale kwa yule mgonjwa au kupitia kwa yule mgonjwa, muallij anatakiwa awe ni mtu aliye na elimu na aliye na hikma wa kuamiliana na yule shetani au yule jini pindi anapozungumza. Asije akamuuliza nani amekutuma, asije akamuuliza sihiri iko wapi au imewekwa wapi. Haya maneno mara nyingi yanasemwa au yanasemekana, na majibu yanayotoka kwa kupitia kwa yule shetani na kupitia kwa yule jini au yule afrit ni maneno ya uroho, maneno ambayo lengo lake ni kusababisha uadui baina ya watu na kusababisha fitna na chuki baina ya Waislamu. Na pale anapoulizwa nani amekutuma, anaweza kataja jina kwa urongo, fulani amenituma, wa huwa kadhab, yuridu bidhalika zara alfitna baina almuslimin. Ndio maana yule muallij atakiwa ni mtu aliye na hikma na mtu aliyesoma kwa undani kabisa masala ya ilaji na masala haya ya ruqya shar'ia. Mwisho kabisa, ayuha almuslimun, ni marhala ya mwisho ambayo ni marhala baada alilaj, baada ya poza. Sasa hivi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuneemesha ukaweza kutibika, ukaweza kupata shifa, sihiri imekuondoka na ilaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umeipata kwa amri yake na kwa idhni yake. Muislamu anatakiwa afanye nini? Wanasema wanazuoni, yalzam ala hadha almuslim an yatahassana bi almuhassinat ash-shar'iyyah, anatakiwa huyu muislamu ajilinde baada ya hapo saa zote kuanzia siku hiyo na kuendelea maisha yake yote yaliyobakia, ajilinde na hifdhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kinga ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo ni Qur'an. Ashikamane na Qur'an, hasatan suratul Baqara, ambayo sura ambayo Mtume alayhi salatu wasalam akasema, akhdhuha baraka wa tarkuha hasara wa la tastati'uha al-Baqara. Sura iliyo na baraka nyingi ndani yake kwa yule anayesoma na anayeshikamana nayo, na iliyo na hasara kubwa kwa yule anayewachana na sura hiyo, na sura ambayo wachawi hawaiwezi. Soma kwa wingi suratul Baqara, hususan baada ya ilaj, sura ambayo inasoma vile vile kwa wingi wakati wa ilaj. Vile vile muislamu anashikamana na adhkar kwa wingi, na adhiya maathura anin nabii sallallahu alayhi wa sallam, thabita anin nabii salawatullahi wa salamu alayhi, anashikamana na hizo adhkar. Adhkaru sabah hawachani nazo, adhkaru almasa hawachani nazo. Halafu muislamu huyo vile vile anatakiwa an yaltazima bishariati almuhammadiyya, ashikamane na sharia aliyokuja nayo Mtume Muhammad salawatullahi wa salamu alayhi. Khasatan katika sharia hiyo, jambo la msingi lililo juu kabisa ni alhifadhu ala salawati alkhams, kushikamana na swala tano, fi awqatiha wa fi jamaa, katika jamaa kila inapowezekana na katika wakati wake, swala hizo tano. Haya ni mambo ya msingi ambayo muislamu atakiwa shikamane nayo baada ya ilaji. Aqulu ma sami'tum واستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه فيا فوز المستغفرين.